Shule yetu Mwalimu Julius Nyerere ina mafunzo mazuri hapa kwetu shule. Shule yetu Mwalimu. Habari ya mchana. Mimi naitwa Kasirika Vula Chijurika. Mimi ni mkuu wa shule ya msingi ya Julius Nyerere hapa Kibaha. Kesho tarehe 27 tutaanza mafunzo ya uongozi kwa vijana wa vyama sita. Na hawa vijana wanatoka kwenye nchi vyama sita hivi ni chama cha CCM, chama cha Tanzania, chama cha Frelimo kutoka Mozambiki, chama cha ANC kutoka South Africa, chama cha SWAPO kutoka Namibia, na chama cha MPLA kutoka Angola, na mwisho chama cha ZANU-PF. Tunaomba tuchukue nafasi hii kuwakaribisha sana wale wote ambao wameteuliwa na vyama vyao kuja kuhudhuria hii kozi. Tunawakaribisha sana kwa hizi wiki mbili. Tutakuwa na mafunzo ya wiki mbili kuanzia Jumatatu mpaka siku ya tarehe 6 mwezi Aprili. Katika muda wa wiki mbili hizi, hawa wanafunzi au washiriki watapata nafasi kujifunza mambo mbalimbali. Lakini mambo mengi sana ambayo tunajua watajifunza ni wao namna ya kuendesha vyama vyao kama viongozi, na hasa kuhusu kujitambua kama wazalendo na kama Afrika. Kwa sababu kitu cha kwanza sisi kama Afrika, sisi kwanza ni kila mtu anatoka kwenye nchi yake, kwa tabia jitambua kama kutoka nchi zao ambazo kutoka, lakini pia sisi kama Afrika ambao tumeshirikiana katika kuongoza uchumi wa Afrika, tutataka washiriki pia. Masomo mengine watafundishwa pia, watafundishwa kuhusu itikadi mbalimbali za vyama za dunia, na hiyo watapewa masomo hayo wapo watama watakuja wapo watama kwa mbebe. Lakini wote tunajua kwamba katika vyama hivi vyote hivi watakwenda tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo vizuri sana vijana wakiandaliwa kwa ajili ya uchaguzi. Kwa maana nyingine, je, kampeni zinaendeshwa vipi? Na tuna wabobezi ambao wameshughulika katika mambo ya uchaguzi mbalimbali. Tuna mbobezi Mheshimiwa Comrade Wasira atakuja, kuna Mheshimiwa katibu mkuu wa zamani Mheshimiwa Mangula atakuwepo, na Mheshimiwa Mabodi ambaye pia alikuwa naibu katibu mkuu wa Zanzibar atakuwepo. Kwa watakapo wataalamu wengi tu ambao watatoa mada mbalimbali. Kwa hiyo kwa hizi wiki mbili watapata nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali, na tunaamini kwamba katika muda ule watakuwa wanaweza kushirikiana na kubadilishana mawazo. Kwa sababu watakuwa wanapata kwanza wanapata masomo ya utangulizi, baada hapo wanapewa kuja kila kikundi kinakaa kuandaa mada zao wenyewe kufuatana na zao, naweza kushirikiana na kuweza kubadilishana mawazo. Alafu wanarudi kutoa uzoefu. Kwa sababu hapa kila nchi hapa ina mazoefu tofauti. Kwa hiyo watapata nafasi kujifunza kutoka Tanzania, watajifunza kutoka Zambia, kutoka Zimbabwe, watajifunza kutoka Angola, kutoka hizi nchi sita ambazo kuna.